Movie inaanza kukutuonesha katoto kamoja kanaitwa Neka, kakiwa na familia yake wakisherekea birthday. Keki ilivyofika kabla hata mishumaa haijapulizwa, watu wasiojulikana wanavamia nyumba yao. Wazazi wa Neka wanaonesha hali ya kuwajua watu ambao wamevamia. Hivyo akamchukua Neka na kumtorosha kwa mlango wa nyuma. Lakini Neka hakuondoka, alibaki na kuanza kuchungulia dirishani, alishuhudia wazazi wake wakiuliwa kwa upanga na hao jamaa. Baada ya mauaji hayo tunaonyeshwa hao jamaa waliofanya hayo mauaji wanalichoma jeneza ambalo lilibeba miili ya wazazi wa Neka. Okay, maisha akaendelea. Baada ya miaka mingi kupita, tunamuona Neka kakua sasa, pia kahamia mjini ambapo alikuwa anaishi maisha magumu sana na maisha ya stress nyingi. Baba mwenye nyumba kila siku anamdai kodi. Neka anafanya kazi kwenye restaurant moja hapo mjini ambapo bosi wake anamchukia sana Neka. Hivyo huyu bosi waga anapendaga sana kumfanya Neka ajisikie vibaya. Kitu kizuri ambacho Neka alikuwa nacho ni rafiki yake mmoja anaitwa Ada. Huyu Ada mara nyingi ndo alikuwa akimchangamsha bidada aondokane na stress pale kazini. Hapa restaurant kuna mwamba mmoja anaitwa Tony, huwa anapenda kuja sana hapa na alikuwa anamfukuzia Neka. Kwa hiyo kila jamaa anapokuja Neka ndo anamhudumia. Sasa kuna siku moja hivi Neka yuko zake kazini bize, mara yale mawazo ya wazazi wake kuuliwa yakamjia, kitu ambacho kilimpelekea kuangusha vyombo na maji akamwagikia mteja mmoja hivi alikuwa pale pembeni. Bosi hakutaka kuelewa na hakutaka kumsikiliza, basi akamfukuza kazi. Baadaye Tony akamchukua kwa gari lake akamfikisha mpaka home, lakini Neka hakwenda home, akaenda beach. Akiwa beach anasikia sauti ambazo zikimuita jina lake, hivyo bidada akatumia mbukia kwenye maji na muda sio mrefu nyoka akamuingilia mdomoni. Neka anatoka kwenye maji, yupo uchi anasogea, anakutana na kapo moja hivi ikiwa zake picnic ina enjoy. Anawaua wote kisha anachukua nguo zao. Neka anapofika home anajishangaa mabadiliko mwilini mwake. Kuna bibi mmoja anaitwa Queen Mother anatokea kwenye kioo na kuanza kumwambia kwamba alitakiwa kuwa malkia wa utawala mkubwa, ila tu alisalitiwa kwa kuuliwa wazazi wake. Neka akashtuka. Yule Queen Mother akaendelea kukusema kwamba kaja kumsaidia kulipiza kisasi kwa yale yote aliyotokea kiaga hiyo miaka. Neka bila kujua akamkubalia huku Queen Mother kushirikiana naye kuwawinda na kuwaua wale wote ambao walihusika na kifo cha wazazi wake. Wale waliohusika na kifo cha wazazi wake sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa na wanahusika na mradi mmoja hivi unaitwa The Iceland Project. Sasa mtu wa kwanza Neka alianza na mwamba mmoja hivi anaitwa Udoka. Akamshawishi jamaa kwa kujifanya kama vile kaaba fulani hivi. Paka jamaa kazama wakaingia kwenye gari kama vile anataka kumpa kipochi. Lakini ghafla bidada anabadilika na anatoka meno ya nyoka na akamuua jamaa. Baada ya kumuua Udoka, Neka akaondoka na begi la maokoto ambalo lilikuwepo kwenye gari la Udoka. Alizitumia hizo pesa kupandisha level ya maisha yake. Akainunua ile restaurant ambayo mwanzoni alikuwa anafanyia kazi, kisha akamweka rafiki yake yule Ada kama bosi. Alafu yule bosi wa mwanzoni wakamfukuza. Baadaye wakaenda kuspend sana, wakaenda kununua na nguo nyingi akiwa na rafiki yake Ada. Pia Neka baadaye alianzisha biashara zake kubwa tu. Neka akaendelea na kisasi chake. Kwa mtu wa pili Neka akaenda kwa mwanamama mmoja hivi anaitwa Fatma. Neka akakutana na Fatma chooni ambapo Fatma alipenda perfume ya Neka akamuomba ajipulizie. Kumbe ile perfume ina sumu ya nyoka. Alivyojipulizia tu ngozi yake ikaanza kubabuka. Alafu Neka akampigiza kichwa chake ukutani mpaka alipokufa. Maisha akaendelea, Neka akawa karibu sana na ule jamaa Tony. Ndipo kuna siku walikuwa kwenye gari, Neka akaona picha za harusi za Tony akiwa anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Ile ilimuuma sana, Neka akaondoka mwenyewe na hata akaifuta namba ya jamaa. Sasa bidada akiwa parking anaelekea kwenye apartment yake nyumbani, bosi wake yule wa zamani ambaye alimfukuzaga kazi anamvamia. Sasa Neka naye kashavurugwa na mambo ya Tony, hivyo akaamua tu kumuua na huyo boss. Siku zikaenda, kuna siku Neka alikuwa yupo mtandaoni, ndipo akagundua kwamba mke wa Tony alishaga fariki muda mrefu. Hakuamini, akampigia shoga yake Ada kuuliza kama hizo taarifa ni za kweli. Ada naye akakonfirm. Hivyo bidada akaona asipoteze muda, akaenda moja kwa moja kwa Tony na wakaanza kudeti rasmi. Neka akaendelea na kisasi chake. Kwenye listi anayefuatia ni mwamba mmoja anaitwa Tega. Sasa Tega alishajua kwa sasa yeye na wenzake wanawindwa, hivyo jamaa alikuwa kashajiandaa. Neka akaingia kupitia dirishani na kuanza kupambana na mchizi, lakini jamaa alimwagia vitu usoni na vikamfanya Neka asione vizuri. Akatumia opportunity akampiga sana Neka. Neka mwisho wa siku akakimbia. Neka akaendelea na listi yake. Sasa raundi hii akaenda kwa mwanamke mmoja anaitwa Chinoe. Neka akamsukuma kutoka kumbi za juu za VIP pale klabu mpaka regular, kitu ambacho kilipelekea yule bidada kufa. Neka akaenda kwa memba mwingine, mwamba mmoja anaitwa Alhaji. Neka akajifanya ni mhudumu wa ndege kwenye private jet ya mwamba. Walivyokuwa kwenye ndege, bidada alimwekea jamaa Hennessy yenye sumu. Jamaa akanywa akafa. Je, shughuli yake iliisha hivyo hizo tu. Neka hakumwacha yule mwamba Tega. Raundi hii akajifanya ni mfanya usafi pale ofisini kwake. Neka alipohakikisha kwamba mchizi upo peke yake ofisini, aliingia na kumuua kifo kibaya sana.
Sasa kipindi mauaji yote haya yanatokea, kulikuwa na mpelelezi mmoja akifuatilia nani ni muuaji. Baadaye Mwamba alijua kuwa muuaji ni Neka. Mwamba akafunga safari akaenda kwa Neka, lakini alivofika Neka alijua kwamba ameshagundulika. Hivyo akamuua na huyo mpelelezi. Mwamba wa mwisho kabisa kwenye listi ni Anthony. Huyu mchizi ni pasta, ila Neka alikuja kujua kuwa huyu ni baba yake na Tony. Kwa hiyo ni baba mkwe wake. Ila sasa hamna namna, lazima amuue. Hivyo akamtafutia siku akaenda zake kanisani kwake. Alivofika pale kanisani kwake, pasta alimzidi nguvu na akamtolea ile joka ambayo lilikuwepo mwilini mwake, ambayo lilikuwa linamwendesha kufanya hayo yote. Pasta akaanza kuongea na Neka, akamwambia kwamba yule Queen Maza alikuwa anakutumia wewe kulipiza visasi vyake. Ili kumwaminisha Neka, pasta akajichoma kisu cha tumbo, alafu akamshikisha Neka kwenye tumbo. Neka akauona ukweli wote, kumbe muuaji ni Queen Mother ambaye ndo anashirikiana naye kufanya hivyo visasi. Yani kifupi, alikuwa kama amezungukwa fulani hivi. Baada ya Neka kujua ukweli, pasta akafa. Queen Maza akamkasirikia sana na kumpiga vibao bidada, akimlalamikia kwa nini hakumuua pasta kwa mikono yake. Ina maana nguvu ya pasta itahamia kwa mwanae Tony. Hivyo Queen Maza akamfosi bidada aende akamuue Tony, mpenzi wake. Neka akagoma. Queen Maza kumuonesha kwamba yuko serious, akachoma moto ile restaurant ambayo alimnunuliaga rafiki yake Ada, na Ada akafia ndani, na akamchimba biti kwamba atamuua kila mtu ambaye anampenda mpaka pale atakapokubali kulitimiza agizo lake. Neka akamtilia Tony madawa kwenye kinywaji yaliyomfanya jamaa lewe, kisha akamtoa nje mpaka beach, akataka kumuua lakini akaona hapana. Mara Queen Maza akatokea, kisha akaingia ndani ya mwili wa Neka, alafu akataka kumuua Tony, ila Tony akamchoma Neka kisu cha ubavu. Hapo alimchoma Queen Maza, hivyo akatoka kwenye mwili wa Neka na kisha akafa. Kipindi Neka amezima, akapata nafasi ya kuonana na mama yake. Mama yake akampongeza kwa kazi nzuri, alafu akamuonesha mwili wa Queen Maza akiwa amekufa. Baadaye akazinduka, maisha yakaendelea kama kawaida na akawa anaishi kwa amani. Na hapo ndo unakuwa mwisho huu mzigo. Ulikuwa nami Zela Kuchuni, Zela Town, na hii hapa ni E7Beat. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia tukutane katika video nyingine. Bye.